kama ile tsunami Raila alikuwa anatueleza eti ni hii ya kuendesha chuki na kupanda mbegu ya kugawanya wa Kenya na kutumia BBI kuweka kuchochea wa Kenya jamii moja na jamii nyingine, hiyo tsunami yake tutakomesha, haitakuwa katika Kenya hii. Hii tunataka nilika. Na mimi nataka niwaeleze wa Kenya ya kwamba we will stop Raila Odinga from dividing this country along ethnic lines. We will not accept and it will not happen in this nation. Unanielewa jameni? Haiwezekani. Mtu mmoja hawezi kutuzungusha Kenya miaka yote. Eti sasa ameenda kusimama pale na kusema ya kwamba kama wewe si wa jamii fulani, hautaomba kura, hautapigiwa kura, hautafanya biashara, hautakuwa na mali, hautaendesha mambo yako ya kilimo, hautaishi. Hiyo ni Kenya gani? Nataka ule mtu alimwambia ati tsunami inakuja. Kumbe ile tsunami alikuwa anatuambia inakuja ni tsunami ya chuki na ukabila na kugawanya wa Kenya. Sisi tunataka kuambia na kumwambia huyo mungwana mambo yake ya tsunami ya chuki na mambo ya tsunami ya kugawanya wa Kenya na kupiganisha jamii za Kenya akomeshe. Hatuna haja nayo, haina nafasi kwa Kenya ya karne ya 21, na hiyo sio mambo ya kujenga daraja, ni kubomoa taifa letu la Kenya. And we will not accept and we will not allow people to hide behind BBI while they are planting seeds of hate and division and profiling communities and driving hate against communities pretending that they are telling us about BBI. BBI, we know what it is. We know what the president told us. The president did not tell us that there will be any community who will be denied any right. We were not told there is going to be opportunity where communities will be told you are not supposed to live here, leave this place, go to that place. That is not available as a discussion in Kenya in this century, in the government that President Uhuru Kenyatta leads and me as deputy president. We will not accept. Sijui kama tunaelewana jameni. Mimi nawauliza watu wa Daraka Nidhi, mnasema ya kwamba watu waambiwe ati uwezi kutafuta uongozi kwa sababu wewe ni mudaraka? Ama kwa sababu wewe ni mmeru? Hiyo Kenya hatuna nafasi nayo. Na viongozi ambao wamepotea na siasa, failed leaders are driving this debate against communities and pitting one community against another, and that is unacceptable and we will not take it. It doesn't matter what politics they are playing. That is slippery, that is dangerous, and that is criminal. We are either together or things are falling apart. How comes that the BBI ya kwanza ilifanyika in your stronghold, Nyanza province? Ukatoa BBI ya pili, ukapeleka your stronghold, Western Kenya. Ukaweka BBI ya tatu, your stronghold, in the coast province. Ukatoa BBI ya nne, ukaipeleka your stronghold, hapa eastern, pale ambaye unaunga mkono. Now again, umepeleka BBI Kajiado na ile siasa unajua inafuruga wengine. Either we are together or not together. The message unapea wa Kenya. Unaenda Mombasa, you want some communities are being isolated because of issues of that. Unaenda unaelezea hiyo. Ukitoka huko, unaenda hapa Kitui. Unaita wengine wachawi na ndio mnakunywa chai nao asubuhi na jioni. Ati watu walienda kwa uchaguzi kama wachawi wakisema tipi tipi tipi, atuwagashinda walishinda nani? Na wewe unaendelea kujiita people's president na unasema kuna president of Kenya. Na unasema tuko safari moja. Truth be told, the issues that are being discussed now will be resisted. We shall resist. Hatuta kubali division in this country.
We are not going to allow any leader to take us back 15, 20 years ago. We have always observed your politics. For the last 20 years, your politics is dividing Kenyans 41 plus 1 against 1. Na hiyo ndio umeeneza. Sasa huko ndani ya nyumba unatudanganya tuko pamoja. Yaani tunadanganywa ati mwewe anaweza kuwa chairman ya vibaranga. Hiyo haiwezekani. Na tunatakiwa kukubali hiyo. Ati mwewe ni chairman, mwewe lazima atakula kibaranga asubuhi, akule kibaranga saa 7 na jioni. It will not be allowed. Na tena kama kuna wapelelezi waanze kuangalia hiyo maneno. People must be summoned. People must answer on whether you want division in this country or you want unity in this country. Ati umbozo yotu alinyuea hali. Rais Uhuru Kenyatta alituambia BBI ni ya kuunganisha wa Kenya. Mwingine anatuambia BBI ni ya kutenganisha wa Kenya kwa misingi ya lugha ambayo unaongea na ukabila ama kabila lako. Tukiambiwa BBI ni ya kuhakikisha ya kuwa hatutapigana tena Kenya hii. Uchaguzi uje, wewe kama umesoma, umehitimu, umeweza kuongea na watu, umewauzia sera zako, utachaguliwa bila kuangalia msingi wako wa kabila ama dini ni gani. Wengine wanatuambia utachaguliwa tu kama wewe ni kabila fulani. Hiyo ndio Kenya tunataka jameni? They are not those of us who support BBI during the day and oppose it at night. We call things as they are. If something is evil, like those rallies going on, the purported BBI rallies, those are evil rallies that are dividing Kenyans along ethnic lines. And we wanted BBI to come and unite Kenyans, not to balkanize Kenyans along ethnic lines. The politics of hypocrisy, the politics of deceit and conmanship, the politics of dividing Kenyans, so that you can use the divisions, the political divisions, for your 2022 campaigns, that we will oppose during the day, in broad daylight, at night, tukilala, tukiamka, and if that is a BBI mtatuletea kupasua Kenya, hiyo tutaangusha asubuhi. Kama BBI ni BBI ya uchumi ya mwananchi wa kawaida, ya Wanjiku, Atieno, Akinyi, na wale wengine wote, hiyo BBI tuko tayari ya kuwaunganisha na kutengeneza uchumi yao, hiyo tutakipitisha, si ndio? Mumekataa kabisa kugawanishwa na misingi ya ukabila? Mumekubali BBI kiwamaanisha tutaiangusha? Lakini kama ni ya kutuunganisha ile ya Uhuru Kenyatta, hiyo tik, si ndio? Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu tunamjua, he likes unity. Ameshikana na kuwa prime minister. Tukasema ni asante, ni sawa. Lakini, ile maneno ambayo nimeona in the recent days, nimekuja kujiuliza, we know the intentions of Uhuru Muigai Kenyatta are clear. I wonder whether everyone else around that partnership is as honest. Wamejaribu kuweka hii BBI iwe them versus us, wameshindwa. Sasa wameenda the next level ya kusema ati kama uko na shamba huko Narok usiweke fence. Kama umepanda maharagwe na mahindi usiweke fence. Kwa sababu wenye hiyo shamba wakiendea ng'ombe wanaingiza wanalisha kwa sababu yao. Wewe hauna title. You don't belong there. Is that the BBI we want? We want to ask this country and our president to stop and we ask ourselves whether we are in the right track, because personally I agree we are not in the right track. Hii maneno ya dunia na jamii kukusa. Your Excellency, hapa kuna jamii zote la kipia. Tukisema hawa watukana waende kwa wataenda wapi. Tukisema kikuu waende kwa wataenda wapi. Hiyo ndio BBI tunataka. Kini ile tutakataa, yale maneno inaendelea naro kleo. It is what we call drums of war. Ama watu wanapiga virimbi za vita. Na akina mama watoto wetu, sisi ndo tunajua uchungu. Tusikubali kupigana. Lakini pia nyinyi mnataka vita? Mnataka vita? Kwetu tumesema tuunganishwe, tuko pamoja, na hiyo ndo wito ya Jubilee. Torehamwe kaniatia. Torehamwe, ukienda kwa wakalenjin wanasema kimiki bagenge.
Tukienda kwa Waluya wanasema kuria lala. Tukienda kwa Wajaluo wanasema wankanyakla. Na Wamasai wanasema kitite nebo. Ni hivyo ama si hivyo? Mimi watoto wangu kule Gilgil na niko na kura karibu 100,000. Ni Wakisi, Wakamba, Wabaluya, Wakikuyu. Hakuna mtu atasema huyu Mkikuyu asikae hapa, huyu Mjaluo asinunue shamba hapa, huyu Masai asisimame kura hapa. Kura ni ya wananchi. Ukitaka kuomba kiti mahali popote, omba upewe, na hiyo ndo haki ya kikatiba. Mambo ya kugawa wa Kenya, kurudi kwa tukabila kabila, tumekata. Nyinyi mumekata? Nionyesheni hivyo kama mumekata. Mumekata? Tunasema tuko pamoja? Tuko pamoja. Katiba ya Kenya inasema ya kwamba unapaswa kukaa mahali ambapo unataka katika nchi ya Kenya. Uwe wewe ni Mkikuyu, uwe ni Masai, uwe ni Mturukana, uwe ni Mkalenjin, una haki kisheria kukaa mahali unataka na kusimama kiti chochote ambacho unataka. Hapa tuko na Gimbia, tuko na FCA ambaye ni Mkalenjin, anaitwa Suke. Tuko na FCA ambaye ni Mturukana, anaitwa Jacob. Tuko na FCA ambaye ni Masai, ambaye anaitwa Kaunga. Tuko na FCA wa Kikuyu. Na Gimbia ni mchanganyiko maalum. Na tutakubali BBI ambayo inaongozwa kwa gawanyo wa Kenya. Sisi ikiwa watu wa Laikipia, tunaikataa leo, kesho mpaka milele, ikiwa ni kugawanya watu wa Kenya. Lakini ikiwa inakuja kutuunganisha, sisi tutatembea pamoja kama watu wa Laikipia na tuiunge mkono. Lakini ya zaitu, kule mbunge wataleta mtu anaitwa Prime Minister. Na huyo Prime Minister atachaguliwa na nyinyi. Ni sisi tukua mbunge tutamchagua. Sijui kama mnataka kiongozi wenu achaguliwe na nani? Mnataka mchague kiongozi wenu? Hamtaki mchaguliwe Nairobi? Hiyo ndio wanataka kuandika. Na sasa wameleta kupiganisha watu. Sisi hapa Kenya tuko kama ile chakula ya Kikuyu inaitwa mukimo. Tulishachanganya na tumepondwa, hatuwezi wachanishwa. Kwa hivyo tumesema hatutaki hiyo BBI yenu. Muende nayo mpeleke mali mnataka. Kama ni BBI ile ya Uhuru, Senator Haji akuje nayo hapa. Sisi tunasema BBI ya Meru is unique. Hii ndio for the first time mtaona Wakenya wote wakiwa pamoja. Tumeona mambo ikitokea Narok. Ati mnaambiwa BBI ninyi ni wa Kikuyu msikuje. Ati ninyi ni wa Kalenjin msikuje. Ninyi ni wa Jaluo na Kisii msikuje. BBI is meant to unify the country. Yatakikana BBI tulete pamoja. Ingine ya kutenganisha, iyo sile BBI mimi najua, iyo sile BBI Kenyatta najua, iyo sile BBI William Ruto najua. Ours is unification. Na kwa vile tumealika viongozi wote, hata our president, if available, he will join us. Let me take this chance to invite the deputy president. Akuje Meru, tufanye BBI na yeye, asikie vile tunasema mambo ya Meru, mambo ya Dharaka, Dharaka Nithi, na kule mingine. Alafu tutoke hapo, tukewa kitu kimoja. Nashangaa kuona wengine kama wamefungiwa kushiriki kwenye BBI zile zimetembea. Na yangu ni kwamba mali ya taxpayers ndio inatumika kwenye mikutano hizo. Na kama ni mali ya Wanjiku, kwa nini Wanjiku wanazuiriwa kwenda mikutano zingine? Na hivyo mimi nataka kusema hivi, serikali ya Jubilee, sisi hatukufanya maja na ODM hata siku moja. Au namna gani? Hatutafanya maja. Na mimi nataka kuona watu wa serikali, hasa watu wa Jubilee, kuzuiliwa kuona mikutano ya BBI na inaongozwa na rais wa jamhuri. Mimi naona hapo iko shida. Na mimi nasema hivi, kielelezo BBI ili ambapo watu wazee wale wanaitwa building bridges walituletea, hatukuwa na kasoro nayo. Lakini tumesikia visingizio kwamba watu wanataka kuleta dhani taya inaitwa regional government.
mtakubali kuwapa hiyo mizigo watu watunyue? Watu wanataka kutupeleka eti kwamba hawatosheki na kiti imetengenezwa na building bridges inaitwa ya prime minister ambaye hana mamlaka. Wanataka tuweke prime minister na mamlaka. Hatuwezi kukubali kama wa Kenya kuwa na two centers of power. Lazima tuwe na one center of power mahali tuheshimiana in leadership. Kwa hivyo structure ile tungetaka ni mahali kwamba cheo ambao ni cheo kubwa iwachio Wanjiko awe wakipigia kura. Lakini hatutanyang'anya Wanjiko mamlaka tupeleke bunge. Ama mtakubali? Basi tunasema kama ni mambo ya BBI ya kuunganisha wa Kenya, hatutaki kuona daraja zingine zikibomorewa. Kama ni kuunganisha wa Kenya, ni wa Kenya wote kwa jumla. Na hatutaki kuona vichanji watu wengine kama wakitengwa. Sisi tulidhani kwa BBI ni jambo la uwiano. Na wengine wetu bado tunaamini kwamba ile BBI tuliona pale Bomas ni BBI ya uwiano. Lakini hii BBI ambayo inachipuka jinsi tulivyoona kule Narok, ati kwamba watu watatengwa kwa midhini ya kikabila, sijui kwa midhini ya kidini, sijui kwa midhini ya ukoo. Hiyo BBI ya kutenganisha tunasema shetani afanye nini? Kwa sababu kitabu kitakatifu kinatuambia kwamba Mungu anapenda amani. Lakini kitabu hicho pia kinatuonya kwamba kunaye yule muovu. Na kitabu kitakatifu kinasema kwamba muovu, he comes to steal, kill and destroy. Kwa hivyo hiyo pepo ambayo ni ya kuwagawanyisha wa Kenya, hiyo tunasema ifanye nini?